Ndugu mfugaji wa kuku na ndege wa aina zote, kwa nini uhangaike na changamoto za kupanda kwa bei za vyakula vya chakula vya mifugo? Tongo Animal Care tumekuletea suluhisho. Ili utumie kinyesi cha kuku kutengeneza chakula cha kuku kwa gharama ndogo sana, na baada ya kinyesi cha kuku kuzalishia chakula hicho utapata mbolea nzuri sana kwa ajili ya mimea, na chakula hicho kina virutubisho vingi sana kwa ajili ya kuku wako. Pia tumetoa ofa kwa atakayelipia leo kozi ya kuzalisha chakula cha kuku kwa kutumia kinyesi cha kuku. Baada ya kulipia 50,000 ya kozi hiyo, atalipia 25,000 kupata kozi hiyo. Karibuni sana ndugu mfugaji, uchangamkie ofa hiyo. Kwa mawasiliano piga namba 0628751823. Karibuni sana na kila laheri katika kulijenga taifa.